Siku moja baada ya shule ya msingi kote ama shule za msingi kote nchini kugonga vichwa vya habari kufuatia matokeo ya KCPE katika jimbo la Kwale kule sehemu ya Pwani, ilikuwa ni masikitiko kwa shule moja. Shule ya msingi ya Word of Life Christian Academy, baada ya kufanya vyema katika mtihani wa KCPE iliyoorodheshwa na baraza la kitaifa ama haijaorodheshwa na baraza la kitaifa la mitihani. Shule hiyo ya ilijizolea jumla ya alama 371, ambayo ndiyo bora zaidi katika jimbo la Kwale. Lakini shule ambayo iliyoangaziwa kama ni ya kwanza ilikuwa ni St. Mercy, iliyokuwa na alama 347. Mwandishi wetu basi Ferdinand Omondi alitembelea shule hiyo na kuandaa taarifa hii. Ni kilio ambacho tumezoea kwenye migomo ya wanaodai nyongeza ya mishahara au wanaolalamikia mazingira duni ya kazi. Lakini mara hii watoto wa shule ya msingi ya Word of Life iliyoko eneo la Ukunda wanaopiga mbiu kisa na maana baada ya kuandikisha matokeo bora zaidi, kuibuka bora zaidi katika jimbo la Kwale, shule yao haikuorodheshwa. Kwa kifupi, hakuna aliyetambua ubabe wao wa KCPE. Our mean score right now as we stand is 371.19. It is not matched anywhere in Kwale. Kulingana na orodha iliyochapishwa na baraza la mitihani NEC, Word of Life ilipaswa kurodheshwa ya kwanza kwa alama 371. Lakini shule ya kwanza kurodheshwa ni shule ya msingi ya St. Mercy iliyo na alama 347. Hamna popote ilipotajwa shule ya Word of Life. We've discovered that we are actually second in Coast Province, if we can talk about the region. Sasa walimu na wanafunzi hao wanahoji ni vipi jina la shule yao lilikosekana kwenye orodha rasmi baada ya kutoa jasho ya miaka 8. In a county like Kwale, where the performance is always low, it is very difficult for somebody to miss out a mean score of 371. Wanafunzi wote 16 waliofanya mtihani hapa walipita, huku Morin Mukami akiongoza na alama 400 na wa mwisho akiwa na alama 329. Jimbo la Kwale liliandikisha matokeo duni katika mtihani wa KCPE baada ya kurodheshwa ya 43 kwa majimbo 47. Lakini shule ya msingi ya Word of Life lilithibitisha kwamba kuna nuru gizani. Licha ya hayo, halikutambuliwa na sasa wanafunzi hawa wanadai haki yao. Ferdinand Omondi, KTN, katika jimbo la Kwale.